Mzee Kikwete kuingia, kura za chama chetu zikaanza kuporomoka. 2010 zikaporomoka kutoka 80% hadi 67 kuelekea 70. Dr. Magufuli anaingia akapata 58%, na tukapoteza majimbo hata mahala ambapo hatujawahi kupoteza. Chama kipata msukosuko mkubwa, mavazi kama haya yakavaliwa kama vile unayavaa kwenda kuuza madawa ya kulevya, unaficha. Ukipita mahala penye watu wengi unazomewa. Ikawa taharuki, fitina ndani za chama ikawa ndio siasa. Wasema kweli wakawa ni maadui ndani ya chama, wakaadhibiwa na wengine wakafukuzwa. Watu wenye nia njema ya kufanya siasa safi wakakata tamaa, wakaamua kukaa kando. Chama kikaanza kuendeshwa katika baadhi ya maeneo na watu wababaishaji. Uchaguzi ndani ya chama ikawa biashara. Makundi ya madalali uchaguzi yakaota kama uyoga. Huna pesa, huna kura. Wakati mwingine pesa inaombwa kwa lazima, hunipi sikupi kura. CCM hoyo. Mali za chama zikaporwa ndani ya serikali. Baadhi ya watu wanapata kazi bila ujuzi, lakini kwa sababu ya ushikaji. Kashfa za kila aina zikaibuka. Bunge likawa halitawaliki wala halitulii. Miradi mingi sana inayohusu wananchi ikafa. Elimu ikawa na bei, mwenye pesa ndiye anayeweza kuimudu. Mwenye pesa akawa ndiye anaweza kupata tiba. Hata idadi ya wapiga kura ikaanza kuporomoka, wananchi wakaanza kupoteza imani na uchaguzi. Vyombo vya habari vikageuka magenge ya kusema ukweli na kushambulia watu kisiasa. Baadhi ya wanahabari wakasahau kwamba ni wanataaluma, wakawa makanjanja na ikawa inalipa. Mwanataaluma akageuza akaweka taaluma yake pembeni, wakatajirika. Watu wanaotumia taaluma kwa kujizalisha wakawa matajiri, wale wanaojiheshimu wakawa mafukara na kuzomewa. Hiyo ndio iliyokuwa Tanzania aliyoikuta Dr. Magufuli. Hiyo ndio ilikuwa CCM aliyoikuta Dr. Magufuli. Miaka minne baada ya uongozi wake, mambo yameanza kubadilika na matumaini ya wanyonge yameanza kurejea. Wana CCM tukiulizwa jambo gani jipya limefanywa, tuseme kifua mbele bila kupepesa macho kwamba CCM chini ya Magufuli imerejesha matumaini kwa wanyonge. Msianze kubishania ndege kwa sababu zinaonekana, ni ubishi wa kipumbavu. Msianze kubishania maendeleo, yanaonekana. Matumaini hayaonekani, huwezi ukayashika. Ni sawa na mapenzi, huwezi ukajua kilo ya mapenzi. Anayekwambia I love you kumbe ndiye hakupendi. Matumaini hayapimiki, ni hisia za watu juu ya utu wao, juu ya viongozi wao. Kila ninakopita nikiangalia nyuso za Watanzania,
hata wale mafukara unaona uso una matumaini. Kama rushwa inayoanzia ndani ya CCM. Hakuna ubaguzi mbaya wa aina yoyote kama ubaguzi unaoanzia ndani ya CCM. Kama hivyo ndivyo, na wahakikishia atakayetutoa kwenye reli ya kujenga utaifa na demokrasia ndani ya chama tukambaini kwa ushahidi hata kaa ndani ya CCM, itabidi atafute chama kingine. Ni tahadhari ambayo haina uhusiano na vitisho, ndio ukweli wenyewe. Ndio maana nawaomba mwenyekiti na timu yako ya wenye viti ambao nyinyi ndio mtakalia viti ya vikao vyote vya uteuzi, vingine vitaishia hapa hapa hivyo vikao bila hata kwenda makao makuu kwa udiwani, na mapendekezo yenu yatakuja makao makuu. Hebu zingatieni haki. Na kama kuna watu wameanza kusambaza ugonjwa huu niliotaja, wazuieni. Sio kwa maneno, kwa vitendo, kwa kuwaita katika vikao wajieleze kama wanayoyafanya wao ni wanachama wa CCM au sio wanachama wa CCM. Tukibaini kabisa kwamba mmewavumilia, mmewalea, mmepuuza uchafu huo wanaoufanya, sisi makao makuu kikatiba tuna uwezo wa kuingilia eneo lolote la uongozi kusahihisha makosa. Hizi ni siasa za funika kombe mwanaharamu apite, zimepita. Hakuna kufunika kombe, ni kulifunua, na kama lina uvundo ni kulitupa. Siasa za funika kombe mwanaharamu apite zimetufikisha pabaya CCM. Nidhamu imepotea. Unamkuta mtu mzima kabisa ana uzoefu, ni kada maarufu, jina kubwa zito na limejengwa kwa muda mrefu, mdomo wake mchafu, anatukana watu, anadharau viongozi wenzake. Hakuna funika kombe mwanaharamu apite. Uwe umeyafanya juu, hakuna juu. Uwe umeyafanyia chini, tutakufuata chini. Ukienda sambamba, tunakufuata sambamba. Lakini tusiingiliane kwenye uongozi. Ya kwa mamlaka ya katiba kwenye tawi, fanya jukumu lenu. Peleka mapendekezo kwenye kata. Kwenye kata fanya hivyo hivyo. Kwenye wilaya fanya hivyo hivyo. Kwenye mkoa fanya hivyo hivyo. Kwenye taifa sisi hatuna wanachama. Sisi ni waratibu wa siasa za chama. Wanachama wako huku huku Kazura Mimba. Kamati zote za uongozi zikiwemo usalama na maadili zitende haki. Msiwaite watu kuchafua mafaili yao kwa mashtaka ya kutengeneza, mkawaacha wale ambao wana mashtaka halisi. Maka wako waliofikishwa kwenye vikao vya nidhamu kwa mashtaka ya kutengeneza, tusifanye hivyo, ni kuvunja haki. Lakini msiwaache watu ambao mashtaka yao ni halisia, vitendo vyao vinaonekana, ushahidi upo, wamechafua hali ya hewa, wanaachwa. Msiwaache. Kwa nini msiwaache? Kwa sababu tukichafua chama tunachafua nchi. Mwalimu alisema bila sisi madhubuti nchi yetu itafanya nini? Tayumba. Nchi haiyumbishwi na upepo wa kisulisuli, inayumbishwa na vitendo viovu vya rushwa, dhulma, ubaguzi. Sio upepo wa kisulisuli. Tusiyumbishe nchi kwa kuyumbisha chama. Chama chetu sasa hivi ni madhubuti. Kimeanza kuaminika, kinapendwa. Wote hapa hakuna aliyezomewa akiwa amevaa
nguo ya sisi. Kwa nini? Kwa sababu wananchi wameanza kutuamini. Sasa tusianze kujichafua sisi wenyewe.